kucing cukup banyak loh. Jangan isi pekek. Nak cari dia. Pasal zina. Tua pesa zot tua. Nini pa misi na pesa. Macam mana nini? Hiyo shilingi 10 nimetoka hapa tangu asubuhi. Nimekaa hapa tangu asubuhi. Wachana na mimi. Toa pesa zote zenye uko nazo sasa. Moyo una sina lakini. Hata ninyana na pumu la chini. Bebe wangu. Bule chindi. Toa. Bule chindi sina zingine. Toa pesa wote. Sina zingine. Wewe unajua mimi nani kweli wewe? Yani wasi, tangu asubuhi wasi. Ai. Mwenye pati mindiki ndio asara. Ndizo sobirengano sina. Obire. Cha kwangu si cha. Arekisha. Senda. Yani azadu lasi.